tarehe saba mwezi wa nane pombe yote tunanunua. Ela tunaikula fumbe zo pesa musihale uchi mukalasha kwanza. Mutarize atumapige kura. Watu wapige kura kwanza wasiwe pale Mangweli. Sawa sawa. Tunampa pesa tutawapatia, lakini mufunge Mangwe ili tarehe 9 mwezi wa nane watu wapige kura. Mutawapatia pombe watu bure, lakini awe amepiga kura. Ni sawa? Aonyeshe alama ya kupiga kura ndio apewe pombe. Sawa sawa. Ili yote pombe yote itakuwa ya George Kindi. Itakuwa ya nani? Uchiwosi tarehe fungahe, tarehe nane, tarehe chenda. Uchiwosi ndakalawa noni? Ndakalawa hani? Tarehe nane sote ule mnazi wote umekuja, tutaufunga na tutalipa, na hakuna mtu atauziwa mnazi. Watu wataenda kupiga kura tukashinde, alafu ule mnazi wote watu wakunywe baada ya kura. Maiko kwa hivyo tarehe 9 na ile kufanyika, nyinyi askari kutuwasumbua, lazima tumpatie George Kite na paa yote mapaa matano wapate hizi kura. Wakipata hizi kura, George Kite atapata nguvu kupambana na wale askari. Ni lazima serikali ya kaunti ya Kilifi, kwa sababu agriculture imegatuliwa na hii ni agricultural product, lazima mupitishe nyinyi wenyewe mswada wa kuifanya hii ni product marketable in the Republic of Kenya. Hii na muanze kusaidia hawa kwa kutafuta market nje ya Kilifi. Ikiwa miraa inatafutiwa soko mpaka Kilifi, sisi tutatuma maofisa ambao watakuwa chini ya George Kite wakatafute soko huko Meru ya mnazi pia. Mutapatia kura mapaa matano. Mutapatia kura mapaa matano. Ukiingia kituoni asubuhi, sema nataka mapaa matano, yule rais jichagulie mwenyewe.